mwashirizi wa Haiba FM, salamu alaikum. Sisi huno Haiba na hususan Dabenga Mudokaya ihali ihawa ya kisiasa na utamaduni ndio na itiso nduguzi njivo ko siwo na upuzi kama hala hundo ajina mfikiri ukahata hamunsi ya hatu mikau lazimu ifanye ukaya imadhamana jamade namna kaduzinji nizamba obano wanisuhadisi enyi mndo aticho jifunga harmwa ila kiliahe hamba ukaya dina mniru basi. Jana mjunishwani ushababi kwa jafanya libunjili wa harazizi walo zanyumeni hindili zanyumeni lukaya umjini hivo reka wafanya reka kwa jafanya shama shababi wahimi wazi wavenu usoha wabakanga mjofanya ngarjofanya mjini na banichu lumombi ya nukaya wando ele hata itiso itiso shilama ola mhara hahimi hamba ukaya nga mjofanya jama joza ndani wana reshele zembe nga mumijia basa bukora isika tsuhenda hangwa mbilo ukaya tije yeye hawala wakaribu nao wamukaya utende banga bajoka hatari aunga bajoka upulifusheu au bazijopisi yumiji wangazija ujez omlili kuhunsu jini rekaro msangaju wakati ezishangazao lukaya haruma siasa haruma zintizo ntipia kaluzinji baishi wala waloki hamba kakartufa ya shamdo na wandu wenji au baadhi ya wandu wabwanda ya hawa jibenua hawa ndi waingaria wala walonezi zivutizinta zinuzija wala waloki nyume karjao na mundu wajirma hausha mashijubihani shama gashindao shangari joko ilinga bu makaulu ya waziri mzamani bwana Famis Ibrahim yamba ukara isinge abunge halal shanongo shakar jaona ya bali ya shama doka mudugo na waja huu hunu harmezi nungono kawa fanyiha wabiti wa kunto banamba gomana wanjingu ngwa juwalinda ukaya wakezitwa harmaze witijuni kwa wati sababu ndini iyo suala la saya era isi katsuamili era isi ngufanya ukaya wa lawe mashababi leo wamdunge au raisi ngono ukaya wahe wanduboko kabati ujuhima ya mwambi ukaya ibabala narifanyijao hanarifanyijao shabu izozo nsipi yangazwani saukaya wanduka churajisa sha wanduka shashizao riono ukaya izafanyi hapari yamba ukaya wanduka duwa tsahe matajiri mpaka darasa serikali liwachunguza mabasi na liwaze
owaluki nyume mana kwa jamba nako shamdu katsuona ukaya harumwa owanduwa biashara ni matajiri ngabo jankulio tsali lala ukaya awa awapuli hana ungao nduka tsona ukangwaminiyo zinagulizo ekarira ja harumwa zimbwana za kisiasa leo bwana agwa ngi harama matsatsalo shangurongo na uone saukaya ngavo ushababi lingoni mwahe na wao tofauti nizama za kinyume emana leo ngwatsaho nsi daula ya ushababi ndushinda tsehe sha haula umavutoma ulio na haula ukaya karatsi mahalisi mduka tuona mahalisha babienda ao abondo atsione nuko jamalizo na wangaone dalili ukaya amsirejei shuani wahimi wanazijana wazi na wao wajua ukaya ushinda wa para gendarmerie ushinda wa para polisi ushinda wa tibahilani mambo ukaya ngasibanga saviri jamade namnaka ushinda wala wasaya nzuani ni namna hiyo serikali ngenda unoreje sha wandu wala wa abonge inu bisemu hanaya zaidi ya mwandisa wandu fungwa no tilazira judina doka karibu sasiza karibu ransi wa Tanzania kama hadisi babanu woka itiso hata wandoka kwa itiso inun sintiti zepirizo kano shinda ritiwa ndonzi ekaleo ushababi hau wanduaduhazi hau wanduadu kinyume hazima wachomba ukaya haruma miji fulani ngafanya wakati mzima izoti zamba wanu enga wajuka ufanishi ele jeshi la atu hata nkadunga karsina zimchida za umana karsina zimchida harumani taifa nini zahanda haruman kodo chida kadhalika kwenye uzbira zimisiwa si ubeziwa banu wakati ukaya karzuha mba ukaya si haiba ukaya serikali ndio haramu ndio jao hiyo side wajibu ya hatu sisi watangazaji sha haina wakati itendo sha haramu sha kufanywa shuhamba sihamba yani kama fanya njema sihamba ili wajibu hatu kutangaza wakati ile ni mtu yaone hizo ya fanya uwanjwa rengezi wakati ile wao wajuka uhimao bijao shati sisi watangazaji shamfikiri kabati shirika au radio utangazaji huru yani icho kinyume au icho pande huru isheme zao ulihudu mrari sharia isheme zao ulihudu kibri isheme zao ulihudu jutosha isheme zao tena hasaba muka walu kinyume kwa tujipanga namna ya lazimu au kwa tu somesa namna ya lazimu jamaa haiba izurtsahau siye luso izurtsahau gomana yule mara ukoshi usemeza wakati rambia ukaya enyinyi mlo kinyume kama ubu wehalawa ngani tayari kari tinje harma misajaja ndio zinazunga bila transition
abonge sohara mfano leo ngabo greve ya he omsomo he eshusha juu university abondi sema hadi hata wangu wasoma madhamana kabati moja aho ntinge luzuhawa bananga songovu ya mafundi ni serikali rigiwa za wanazioni ukaya baada mwaha wanushinde washiriana unabatunga wanikao stishahada diploma na rupa jasoma na ngoro tulenda harma zindabu hizo za utowa stishahada za msomo tufanyishiha na hizo iyo hatu zaidi hana ila siasa sha uliho usiku wa leo ngabo egrevio na wandujua ukaya ekazi uhatwari zangi saika umbavu mwelewano ekemivurano ekaze greve za mafundi na wanazioni gazendao abo tena enti orindina na hii wanu sisi haiba basuhara ngasuhara mana kartona ukaya ngabo wandu hadisio ngasuhara imana kartsuo na mahala wandu honda nao oranda ngasuhara imana harbi serikali yo ngabo msajaja mji jana harmanya suya tune saukaya watundao mawasiliano za telekomunikasyon na internet ngo harmatarabu di manangasi hali wako shirika la serikali la Helegwe kabel Comor Cable kwa tsina mkataba baada tarehe 31 ya mwezi wa Desemba na Telma Telco yabo yushinda ukaya wandu wasuyuka owandu walo Telma watoju hausiku wa milokaya kabati mawasiliano nsina urejeti za makabezinji mawasiliano nsi wandu jamada hali yode de sababu shao mdu hapara ambakani beshebahi ngo Ulaya ulubushini ulo Maore ulo Dubai wode tsunga uduktera hapara mwana na ulogo nze ambako wode unungu unoji yule tsunga mfanya biashara ha ushindi hawagiza shila shapuza haraka yule ifanya ukaya mdu aparisema pesa haraka haundo ya haraka omsingi wa maisha leo mawasiliano na hinga shangaza maana ndongo jamalizo ndaba ka ensingo mbili juu nduka tushe serikali amba ndongo nduka tushe goma na yansia bando ni mndu fanyizwa nza namna boko hata mahakama wambia Comor Cable vanua o lese wakati mungo harma conférence de presse au team ya ukaya kamna ujo kata utsinza legwe shariti na mdidi hata mwezi wa 6 Juin ndo hadisi hata mparsenzi sha amjosheleza maana tizama jana ukainu mahamira mwezi wa Novemba wa mahazi yujina 18 tarehe nisira la 15 chikatisheleza sambauka sisi sinzwale wakati ile serikali kamimeni waliwaambiwa wakaya alimpuzi katubeza ilijeretinzi wala ngoja mali zozo ushinda zijiri ekaya Comor Telecom Comor Cable Comor Telecom kachana mayo omani hatinzi legwe leo wa ila consortium monile gauche la dewartinzi etc yomkini hakaya umahalali wabano e serikali lesengo wana mahadisia hao de mana utorongo sheka de namna hiyo na wazambi watu wangu harumwe etarabudi emana nlona uhala da ila ukaya ezabidi serikali waeleze kwa tueleza
zanongozo nsikia ngasifanya hao jamaa kisiasa rishindi wola ngasina ngarjohamba kadha ngarjofanya kadha ngarjofanya kadha na serikali na ikanemvuha tasha lazima ikane mahalisi rahii sisi Haiba FM si birrima uko tikaonwa makongo tukawana munari evese na mbwana emana sikabju bwana manuze ko mlungu wisha za hale za wakati wa faume abo yunkadu chashi halisalisi wandu wakahenda warembane zimpanga hizo ndaba nkado zinji mfaume kadha yeutoa wavula na kume rahola to wavula na kume wavula na wala ndi wana washinda dao wode ashinda ili watihdamu yode namna kiasi sisi kariji urumia zombo sisi ngamzambo vanhu lejeshi lolonilo nane polisi nane gendarmerie wansi wandu wasomesiwa ukaya wende haruma nkodu nsihu na nsihu na nsihu na nsihu ekanga sinemaniyo bankodu ya mapesa ya alasasi ya zombo na risomese na rizihire na rifanyanogo za saa sha o wakati o shababi mfano hao wasaya watoka hamba ukaya usiku mzima juma nzima au mfumbili ngarifanyao kadha kadha sinongoza bwana kusomba kanga rifanya mumjilia hatu harma mijikume ehe wana wataka kufanya bari na kirani bahar mazin palizo nsipia nungo la umavu ndazi harma biashara ushule la dwani au wenye biashara wajuha washeneza ukangazvira jao kavatsi mastei kavatsi mahadisi kavatsi nongora iyo de namna twaifa likubiva hata nimramba ukaya njaka uzela nakaruzinji aweka zile namna hiyo yuko hujarenge sio namna kwa kufikiri labda yuko kama hii hano la kala ameshaona matu abonge sikanza tekeleze emana juzi raisi akarongo harejele suala la diaspora ukaya ngoyo ngaba mukanga wa dictature na karati dictature wanunchi enza dictature kwa kwa dole onzia ni basi kama bila harma sibena dictature nona jamaa hoka kisho sha ile swali ilo naelewa ukaya ekatishie madhamana wa siasa ngwa diaspora l'elettoramu ya basalanjia lishitiso duhara ukavamana leo kutoka ziani hari ho Marseille ya keka kama kini maana katujwe juka umbunga abo rehisari maana haku la wa mola komori iyo de maana bukuma njoka kibahadisi ekari ya sudia ukamkomori ala wa ndonzi kachurengwa hasababu haula umani na umavumo mshiriano aweka lazimu zambaliza bili na hususan dawala walo madhamana dunia siasa wamekaa ndizo za rais kasi za discourse na kama sheria yao wakati tsaula wa wewa madhamana manutable Faransa ni serikali samba kandats nsibalie bwana zini mumbani mwobe hakula bahula kauti ya manutable basi ulanga ushababi boko wao kuchura mwana wa mzungu hilo izo namba mundo kwa wakati wivu labda mahadisi fahima kama na siasa mihuishia
e opposition ndo kawa janza mahadisi minuishia serikali wambaka kwa jahara mahadisi shaizo ndabo wao wa urenga ngao ya handani onese kama mahadisi mana ododo na zeba mana kanugo mana mwenza mvuu hawe yani kiweze mvuu udo kupongao handani Silizo ngatundi choso nzipi. Akaba mabutse.